Thank you, congratulations, congratulations, congratulations. Okay, sir, Skiza. Skiza. Skiza, what is it, Tati? Happy New Year, Mbappe. Security Sawa, kwa dakika moja cha niseme hivi. Niko hapa kwa niaba ya Fernandez Barasa ambaye ndiye amesponsor hii tournament ya leo. Na kapeana 0.3 million shillings ili washindi wetu leo wakaweze kufurahia. Alifanya vizuri. Wacha nione shangwe za kuza Barasa. Shangwe za Barasa. Fernandez Barasa amenituma na ujumbe moja. Amesema kwamba tangu kitambo alikuwa na ndoto moja ya kwamba watu watatoka katika kila mataifa, watatoka katika kila miji na kila vijiji, watakuja Bufungu Stadium, ngombe zitatoka kila mahali, watalii watakuja kusherekea. Hiyo ni mwaka wa 2023 wakati yeye ni gavana. Tunataka gavana Barasa, tunataka gavana Barasa. Mwaka huu gavana ni mmoja, naye anaitwa nani? Anaitwa nani?